chumbani. Mpira unachezwa uwanjani na wote tunafuatilia. Usipoweza kwenda uwanjani utakuwa kwenye banda umiza, utaangalia kwenye runinga. Lao umeshindwa utaweka bando kwenye simu yako, utapakua app yao kule, utaenda kuangalia mpira vizuri tu. Kwa mimi niseme tu kwamba yule kocha sidhani kama kweli hana vyeti va kusimama kama kocha mkuu kwenye benchi kwenye mashindano makubwa barani Afrika ambayo ni Champions League pamoja na shirikisho, kwa sababu sio mara yake ya kwanza. Tumekutana naye kwenye timu yake na akisimama Benjamin Mkapa mwanzo mwisho na akifanya sabu huku akidai change. Alisimama kama nani? Kwa sababu kikanuni na kisheria kwenye mpira wa miguu barani Afrika lazima akusimama pale awe kocha mkuu, kwa sababu kuna kocha tuchaigi kumleta Simba ambaye tulivyoanza mashindano ya kimataifa yeye vyeti vyake vilikuwa havistahili kusimama kama kocha mkuu kwenye mashindano ya kimataifa, itabidi aende akasome. Pale tulimwajiri kocha mwingine, nadhani alikuwa ni Yolanda Simburundi ambaye alikuja ndio Ilajigi Sindani alikuja. Yule alikuja alikaimu ile nafasi yake. Kwa tunacheza mechi ya kimataifa yeye yuko jukwani. Na ile mechi kumbukumbu yangu tulipata matokeo magumu. Na baada hapo na yule kocha ndio safari yake ikaanzia pale kwamba kwa hali hii ilivyo wewe tena hatutoweza kubaki nayo. Kwa hiyo baada ya kwenda kusoma Simba akamwacha moja kwa moja kocha wetu. Nadhani unampata? Ndio. Kocha wa Simba ambaye alikuwa hana vyeti. Unamkumbuka? Yeah. Pablo Franco nadhani tunakumbuka. Alikuwa hana vyeti. Baadaye mara baada ya kusema vile hana vyeti tukashuhudia baada ya kuachana na Simba akaenda kuwa head coach wa timu ya taifa. Kwa hiyo binafsi kuna bla bla huwa zinaendelea. Kwa sababu mimi siwezi kuamini kwamba yule hana vyeti vya kusimama kama kocha mkuu kwenye mashindano ya kimataifa. Endapo Simba wanasema kwamba kuna CV za makocha zaidi ya 300 zilikuja mezani. Hivi katika CV zote za 300 wao hawakumuona kocha ambaye huyu ana vyeti kusimama, wakamchukue kocha ambaye leseni yake atakuwa kusimama kama kocha msaidizi. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Ninachokiamini mimi, cheo cha umeneja ni boss kwenye benchi la ufundi. Sababu kocha ni cheo chake cha ufundi, ufundishaji wachezaji. Lakini ukizungumza manager anakia ni boss ya wale kwenye jopo lake lote kwenye benchi la ufundi pamoja na wachezaji, yule ndio boss wao. Sababu Simba tuna manager Patrick Lemambo tunafahamu. Lakini tuna mratibu Abasiari ambaye anaratibu kila kitu. Safari na nini, yeye ndio kila kitu huwa anatoka mapema anaenda kuandaa mazingira. Lakini tukirudi tena tuna meneja wa habari ambaye ni Hemed Ali msemaji wetu ambaye ni meneja. Kwa hiyo tuna meneja watatu Simba Sports. Kwa hiyo meneja huyu ni bosi kwenye benchi la ufundi. Angekuwa sio bosi kwenye benchi la ufundi asingeweza kuitwa meneja. Ndio maana ameandikwa meneja mkuu. Ndio maana kaitwa meneja mkuu. Kwa hiyo ninachokiamini mimi vyeti anavyo na atasimama kwenye mchezo dhidi ya Msikizini. Amecheza michezo miwili alikuwa Simba na michezo yote ya kirafiki dhidi ya Al Hilal. Mchezo wa kwanza akipata ushindi bao 2-1. Mchezo wa jana amepoteza kwa bao 4-1. Hauna wasiwasi kutokana na hiki ambacho moja kwa moja kilichoonekana jana kupoteza kwa bao 4-1 au ndio tuseme ni friendly game? Binafsi kwa mimi mtu wa football sina shaka kwa sababu friendly match siku zote ni sehemu ya kupima kikosi chako kabla ya kuelekea kwenye mashindano. Na yeye ukiangalia ndo kwanza ameingia Simba na uzuri kwamba amekuja kuna break ya kimataifa. Ina maana na yeye amepata wigo mzuri wa kukaa na timu na kuangalia kwenye mechi za kirafiki ili angalie wapi kuna mapungufu. Kwa sababu hawa Al Hilal Omdurman msimu uliopita tulikutana nao Chamazi. Nasema Chamazi KMC. Tulicheza nao tulitoka sare ya 1-1. Goli letu sasa lilifungwa na mchezaji mpya pia na yeye ndio ilikuwa mechi yake ya kwanza. Akaingia na akafunga na sasa hivi hatuko na Lionel Ateba. Kwa hiyo binafsi naamini kwamba Al Hilal Omdurman wapo kwenye mashindano lakini sisi tupo kwenye mashindano. Kwa hiyo hii ni sehemu ya kujiweka sawa kuelekea kwenye hizo mechi kwa sababu hii break ya kimataifa. Kwa hiyo huu ni muda wake matatu kuangalia timu yake kuelekea kwenye mashindano. Kwa hiyo mimi siwezi kulalamika kwa mechi ya jana kufungwa goli 4 kwa sababu mechi iliyopita tuliwafunga magoli 2-1. Ndio mechi yake ya kwanza. Mechi ya pili na wao wakaangalia tukaingia kwenye mfumo wao wakatupiga chuma 4. Mechi ile tulipiga Meja Isamu. Mechi hii tumepiga Jimkana. Ni viwanja viwili tofauti na wao kuna kitu anakitafuta kocha matatu. Mimi niseme tu kwamba nimeona kwenye magroup wengine wakisema inakuaje timu ya kina mama imepoteza. Timu ya kina mama imecheza international game. Hii mechi ya ufunguzi wa ligi ya ngao ya jamii ni international game. Ni mechi ambayo unachukua kitu. Wamepata ngao. Umeona bwana na kuna tuzo zimetoka pia ukiacha hiyo ngao. Lakini kwenye mechi ya jana Al Hilal Omdurman walipata tuzo gani? Walipata man of the match au walipata kitu gani? Kwa hiyo ninachokiamini hii ni sehemu ya kuangalia madhaifu ya kikosi chako kabla ya kujelekea kwenye mashindano kwenye mkondo wa pili wa Champions League. Kwa hiyo ninachokiona mimi kwa Bentevo ani sehemu ya yeye kuangalia ni nani ataenda na kwa sababu golikipa wake wawili wote nadhani hawakuepo. Ana magolikipa wawili ambao wapo huyu nani? Yakubu Suleiman hayupo lakini ana mtoto ule under 20 ambaye ndio yupo na huyu nani? Golikipa wetu ambaye yupo msimu mitatu iliyopita. Hussein Abedi na ndio yuko nao. Na sasa sijajua ni jana nani alianza naye sababu mechi iliyopita tulisema alianza na ule golikipa kijana kabisa. Mechi tulishindwa 2-1. Sijajua ni jana nani kaanza naye na wachezaji gani ambao alianza nao pia kwenye kikosi cha kwanza na kikosi cha pili. Kwa hiyo mimi naona kwenye hii game watu wasijaji sana kwa nini wamefungwa goli 4. Kwa hiyo ni goli nyingi sana zinaingia kwenye rekodi lakini kwa mimi binafsi sio game wa kuijaji.
tumwache twende tukamwangalie kwenye benchi ya wajamaa zetu waliolala, tukawaamshe kule Eswatini. Kule tukipata matokeo magumu ndo watu nadhani unaweza kaanza kupata kustuka, kwa sababu hii sio kujaribu tena. Kule maana tunahitaji kufuzu hatua hii ili tuelekee hatua ya makundi. Akishindwa kufuzu, mnasubiri mpaka mpate matokeo magumu ndio mshtuke. Huwezi kumjaji kwenye friend match, utamjaji kwenye international game. Siwezi kumjaji huku. Hizi hata nikipigwa goli 10, goli 30 ni kawaida. Kuna watu wanapigwa goli 7 kwenye friend match, lakini kuja kwa international game wanapigwa. Kwa binafsi huku ndio sehemu ya kumpima mtu, kwa sababu sisi tunamzungumzia Osman Bey, wenyewe wanamuita Foil. Mbona bwana mzee wa minuno, wala ana majina mengi sasa hivi anaitwa. Osman Bey, Foil, mzee wa minuno, ni yeye, kwa sababu tayari ameonekana ameanza kustruggle kwenye mechi za kimashindano. Kutoa sare na Mbeya City, wenyewe wanasema kwamba kwenye rekodi Mbeya City ni wagumu wakishakuwa kwenye uwanja wao wa nyumbani. Sawa, hatujakataa. Mbona Tanzania Prison nao pia wanatumia uwanja ule ule? Mbona wanapata matokeo? Hawa kwa sababu hawajaingia kwenye ule umatemate wao, ndio maana wanawasumbua. Kwa sababu ndio maana hata ule kocha aliondokaga alisema kwamba ligi yetu haina intensity, si ndio? Alisema haina ushindani. Sio kweli, alizunguka mbuyu. Manake timu yake alikuwa anaifundisha haipati ushindani sahihi katika hivyo vilabu wanavyokutana navyo, kwa sababu ya ule uzamini wao ambao wamezamini kwenye hivyo vilabu ili wajipitie tu huo uchochoro. Na ndio maana akasema ukweli. Kaenda kwenye mechi za kimataifa kapata shida, wakati huko alikuwa anashinda tu. Kwa hiyo ile ndio maana anasema ukweli na mwisho wa siku kaondoka. Zile 6 mfululizo ni za uzamini. No doubt. Uzamini? Kufungwa 6 mfululizo. Uzamini, kuna uzamini kuizamini timu moja kwa moja, kuna uzamini kuizamini watu fulani kwenye timu, watu wakapata matokeo. Kivipi mnani? Majibu yapo tu. Kwani mechi ya dabi tarehe 25? Majibu mechi ya tarehe 25 ya dabi ilikuwaje? Mimi kama mwana Simba na kama mwanachama wa Simba na haki ya kujua mapema kabla ya kuelekea ule mchezo. Tuna mipango yetu huwa tunaiandaa kabla. Lakini tumetulia tu, tumerelax, tunajua mchezo. Hatuandaa chochote. Hatujaandaa chochote, tunajua mechi hakuna. Na hata yeye aloitwa kule aliporudi. Tunaweza tukasema sasa kwenye hizo 6 zote hamkuwa mnaandaa chochote. Hapana. Kuna hizo mechi nyingine tulikuwa tunaziandaa, lakini kuna mtu alikuwa anatoboa mtungi. Hivi kama wewe una mke wako nyumbani, si kama mimi na mke wangu nyumbani. Leo unamuona kwamba harakati zake kama zina utofauti. Mimi nimeenda kutengeneza mazingira fulani afu nakwenda kumwambia bwana mke wangu, kuna sehemu mimi nimeenda kukuwekea password. Afisa chao kuwekea password nimehitaji mpaka namba za zile password. Ishakuwa password. Maraki anaenda anafyatua, maisha mengine yanaendelea. Kwa hiyo sisi ndani ya Simba tumefungwa zile mechi 6 mfululizo. Tuna watu ambao wana maslahi yao binafsi. Kwa hiyo manake wana udhamini wa watu binafsi ndani ya Simba. Tofauti na vile vilabu vingine vinadhaminiwa udhamini ambao tunauona. Simba kuna udhamini wa siri ambao si hatuoni, lakini majibu yake tunaona kwenye picha. Na mechi imejizilisha tarehe 25. Mashabiki na wanachama